Ambayo inamtia sasa hivi watu wanaelewa hii
tunapitia kisasa ambayo inaharibu mazingira. Kwa hiyo sisi hapa kwa kujali sana mazingira tunaamua kuanzisha maabara hai ambayo itahifadhi hii miti. Hii miti inamaanisha kuna mshamana, kuna malie, kuna mruka, kuna msesebu. Kutokana na muda mfupi basi maelezo yake yatakuleta ndani sana. Hii miti kule shambani ina kama nilivyosema maabara hai. Sungura tunaowafuga ambao ni mfano kusanya mkojo ambao unaenda kusaidia kutunza hivi kama mbolea, lakini kama busta, lakini pia kama dawa ya kufukuza wadudu. Wakati huo huo hivi tutatoa maua ambapo tutafuga nyuki, tuna nyuki ambao ni wadogo lakini ambao watachavusha haya maua na tunapata product mbali ya nyuki, asali ya nyuki wadogo ambayo ina matumizi mbali mbali na tunapata. Pia tunatoa semina kwa wakulima wadogo wadogo kufuga ufugaji wa nyuki ambayo itawasaidia katika kujikwamua. Safi kabisa, tutawaletea mje mwenye pale na hivyo kila kitu kiko pale kwa ajili ya kutegemeana. Mimea inategemea nyuki, wanategemea mimea ili kama nyuki tunatumika kama mbolea kwenye haya. Huyu tumefanya kazi tumeshafanya majaribio ya awali, si bado tunaendelea na utafiti. Majaribio ya awali tulipata bustani ambayo ilionyesha matokeo, tukatumia hii kama dawa. Baada ya muda tukapata matokeo haya. Kwa hiyo bado tunataka kufanya utafiti wa ndani ili tujue vipimo na kila kitu. Tumefanya tu utafiti wa awali. Sasa tunawashukuru kwa kuona kazi hii mliofanya. Wametupa awamu ya pili ambayo itaanza mwaka huu, imeshaanza Septemba, itakwenda mpaka mwaka wa 2027. Wametupatia kiasi cha shilingi €300,000 ambazo zitaimarisha shughuli za utafiti chuoni, hasa kwenye masuala ya climate smart agroecosystems, na itasaidia sana wahadhiri kuweza kujifunza namna ya kufanya joint research. Lakini watatupa masuala ya outreach programs, namna ya kufikia wakulima wetu kama hivi alivyozungumza hapa. Lakini vile vile watatupa investment equipment. Wametupatia gari for wheel drive kwa ajili ya support research. Wametupa masuala ya ICT, wametupa vifaa vichache, lakini wametupatia masuala ya soil engineering equipment. Kama unavyoona hii posta hapa, hii posta ni utafiti wa udongo kwa ajili ya kushauri wakulima masuala matatizo mbalimbali walionayo. Hii ni hapa Lower Moshi, tumeanza tayari kuangalia udongo na kuwashauri namna ya kuimprove ile irrigation scheme yao, hasa kwenye rice. Wametupatia microscope ambazo zinatumika kwenye maabara yetu ya sayansi. Asante sana, mshukuru. Tua shangilia,
ni furaha kubwa iliyojibu kwa kila mmoja na kumwelezea Thank you.
unapoingia moja kwa moja kwenye eneo ambalo utaketi unasogea kwenye nafasi hiyo. Thank you.
Asante sana Blas, asante sana. Sasa mtakaa mkao tayari kwa kuimba wimbo wa taifa. Tunaomba wote tuendelee kusimama. Thank you.
Mtakatifu. Ee Mungu Mwenyezi, tumekusanyika hapa kwa heshima ya jina lako. Tunakushukuru kwa ajili ya hawa ndugu zetu waliohitimu masomo yao. Tunakushukuru kwa uongozi wa chuo chetu, wahadhiri na wahadhiri ambao waliwafundisha wahitimu wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya wageni wote waliokusanyika hapa siku hii ya mahafali ili kuwapongeza wahitimu wetu. Leo tunapokushukuru kwa mafanikio uliyowajalia wahitimu wetu, tunawatuma wakawe chumvi na nuru ya ulimwengu. Tunakuomba kila mmoja wao akoleze na kuleta mwanga katika maisha ya watu, kwa elimu na maadili aliyoyapata hapa chuoni, atafute ukweli na kutetea haki za watu wote hasa wanyonge, na atafute kutumikia na si kutumikiwa. Uwape wahitimu wetu moyo wa kutafuta sio tu mahitaji yao wenyewe, bali pia mahitaji ya watu wote, kwa uaminifu na moyo wa kujituma wakitumia elimu waliyoipata. Uwaweke salama ili waendelee kukushukuru na kufurahia safari ndefu ya mafanikio, baraka na afya njema. Utubariki na sisi tunaowapongeza. Ubariki chuo chetu kikuu cha Kikatoliki Mwenge kiendelee kustawi na kutoa elimu bora. Ubariki siku hii ili yote yanayofanyika hapa yaendelee kukupa wewe sifa, utukufu na shukrani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sante Kapilano, tunaomba sasa tuweze kuketi. Na sheria wa chuo aje atusomee sheria inayotuhalalishia shughuli ya leo. Karibu mwanasheria. According to Article 6, paragraph A, B, C, and D of the Mwenge Catholic University Charter 2013, the university shall have the following powers. A, to offer degrees, diplomas, certificates, and other awards in its name. B, to award certificates, diplomas, degrees, postgraduate diploma, postgraduate degrees, honorary degrees, and other awards in its name upon persons who have followed courses of study approved by the Senate and have satisfied such other requirements as may be prescribed by the Senate. C, to confer honorary degrees, honoris causa, and D, to do such other things as are conferred upon it by the Act, the regulations made thereunder, the Charter, and the rules contained in the schedule thereto. Halali tuipokee hilo tamko kwa furaha. Sasa nitamkaribisha makamu mkuu wa chuo aitusudi ya mwombe baba askofu mkuu wa chuo kuunda mkusanyiko huu. Baba askofu mkuu wa chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge, sasa ninakukaribisha kuona rasmi mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 15 ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge kwa minajili ya kutunukwa stashahada na shahada mbalimbali za chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, natangaza mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 15 ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Tamuomba sasa makamu mkuu wa chuo ajongee hapa kwenye podium kwa ajili ya utambulisho na neno lake. Mhasham Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, askofu wa jimbo kuu Katoliki la Mbeya, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na mkuu wa chuo kikuu cha Katoliki Mwenge, Mhasham Baba Askofu Ludovic Joseph Minde,
askofu wa jimbo katoliki Moshi na mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha kikatoliki Mwenge, askofu Robert Kimario, askofu wa jimbo katoliki la Same, na mwenyekiti wa kamati ya mipango na fedha ya baraza la chuo kikuu cha kikatoliki Mwenge, waheshimiwa wajumbe wa baraza la chuo kikuu, waheshimiwa wageni wetu mlioko, wahadhiri wetu pamoja na wafanyakazi wengine wa chuo kikuu cha kikatoliki Mwenge, wahitimu wetu wa leo pamoja na wanafunzi wanaobaki, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kwanza nitoe utambulisho kama nilivyoelekezwa. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mgeni wetu rasmi ambaye ni askofu mkuu Gervas Nyaisonga, askofu mkuu wa jimbo katoliki la Mbeya, ambaye pia ni rais wa baraza la maaskofu katoliki Tanzania. Karibu sana baba. Huyo naomba tumkaribishe. Tumkaribishe jamani. Chuo kina utaratibu wake wa kuendesha, yeye akiwa rais wa baraza ana bodi ya wadhamini ambayo ndio inasimamia uendeshaji wa vyuo vikuu vya Katoliki Tanzania badala yake, na chini yake kuna baraza la chuo kikuu, na kila chuo kikuu cha Katoliki Tanzania na chuo kikuu chochote kina baraza lake. Hivyo rais wa baraza ndiye vile vile mkuu wa vyuo vikuu vya Kikatoliki Tanzania. Hivyo yuko kwa vyeo vyote hivyo. Lakini pembeni yake basi kuna mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha Katoliki Mwenge ambaye ni askofu wa jimbo katoliki la Moshi, askofu Ludovic Joseph Mwenge. Karibu sana baba askofu. Baraza lina kamati zake, kamati ya mipango na fedha ikiongozwa na mhashamu baba askofu Robert Kimario, askofu wa jimbo katoliki la Same. Karibu sana baba. Pamoja na kamati hiyo ziko kamati nyingine ambazo heshima kuwatambulisha wajumbe wa baraza waliopo. Naomba kumtambulisha Profesa Boniface Nyandwi kutoka chuo cha Marini kule Zanzibar. Karibu sana. Yetu wa Kilimanjaro ambaye pia ni mjumbe wa baraza la chuo kikuu cha Katoliki. Pamoja nasi tuna mgeni ambaye ametufikia na tunaheshima sana kumkaribisha, Dr. Osman Mohamed ambaye anatoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa niaba ya katibu mkuu. Karibu sana dr. Kwa sababu dawa ya madeni ni kulipa, tunaye pia mwakilishi kutoka bodi Kisa Mwakitalima. Karibu sana wakuone wange tuliko mtoto. Karibu sana. Tunao vile vile wakuu wasaidizi wangu hapa, wengine kusudi mwe la swai, pia naye naibu makamu wangu upande wa mipango na utawala Profesa Didas Kimaro.
nao wakurugenzi kadhaa nikiwa na mkurugenzi wa utawala na fedha Padre Professor Padre Daktari Eugene Lantane, na kufuata nikisimama hapa wakati ujao profesa, kama sivyo itakuwa ngumu sana. Ninaye Bwana Steven Majondo ambaye anaangalia ni mkurugenzi wa certificate na diploma, ndiye anayewasimamia. Ninao wakuu wa vitivo, naomba kwa pamoja wasimame. Asanteni. Ninao vile vile nafahamu mkurugenzi wangu wa postgraduate studies Profesa Oboti pale. Ninaye kapilano kwa ajili ya taratibu kuhakikisha kwamba wanadamu wanaishi si kwa kula na kunywa na kusoma tu, lakini vile vile na roho zao zinaangaliwa vizuri. Basi tunaye kapilano wetu Padre Andrew Mario. Ama kwa uhakika changamoto si chache, hivyo ndio maana nakaa pembeni ya mwanasheria wangu, kusudi mkileta maneno anashughulika na nyumba. Nawe ni Padre Wakili Emmanuel Mesa. Basi ninao wengine wakiwakilishwa na Profesa Lancelot Mali katika wale wazee ambao ni mamuru katika elimu. Karibuni wote, karibuni sana. Napenda kuwakaribisha pia mapadre, watawa, waume kwa wake waliopo, waadhiri wote karibuni, wafanyakazi wote wamekaa karibuni, wahitimu moyo wangu wote, kwa niaba ya jumuiya ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge, kama alivyosema Baba Askofu mwenyekiti wa baraza kule kanisani, shughuli zako ni nyingi, majimbo yote unatembelea pamoja na taasisi zake. Na nakumbuka mara ya mwisho wiki tatu zilizopita tukiwa tunafanya huu mjadala kwa kutoka kwa kanisa. Baba Askofu, naomba ni washukuru pia mwenyekiti wa baraza pamoja na wenyeviti wa kamati mbalimbali za baraza, hasa Baba Askofu mkuu wa amani wa jimbo kuu la Arusha, Baba Askofu Mario Wasame, pamoja na wengine akiwepo hudhuria vikao mbalimbali, hiyo mkutano kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uendeshaji wa chuo unakwenda vizuri bila mahangaiko. Nawashukuru sana wote pamoja na wajumbe wote wa baraza, asanteni sana. Mwashamu Baba Askofu, leo tuna furaha kwamba wahitimu 1369 watatumwa kwenda kufanya huduma mbalimbali katika taifa, na wako katika ngazi mbalimbali, ngazi za stashahada, stashahada, shahada ya kwanza, shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu. Hatuna mashaka kabisa Baba Askofu kwamba wahitimu wetu wanaendelea vizuri kupata mafunzo na ujuzi kutoka kwa wakufunzi wetu, na rai yetu kwao ni kwamba waende wakatumie utaalamu, wakatumie nyenzo na ujuzi waliopata ili kusudi waweze kutumika, watumike vizuri. Wasiende kutumikiwa bali waende wakatumike ili kusudi waweze kuona fursa zilizoko duniani huko, waweze kuzichangamkia kwa ajili ya kujenga wenyewe, lakini pia kwa ajili ya kuboresha maisha ya wengine. Wakati tunapojiandaa kwa ajili ya kuwe Baba Askofu kuwatunukia hao wahitimu wetu, basi tunao
wahitimu 80 ambao watahitimu kwenye stashahada. Wako wahitimu 134 katika ngazi ya stashahada. Wako wahitimu 1111 katika ngazi ya shahada ya kwanza. Wako wahitimu 6 wa stashahada ya uzamili, postgraduate diploma. Wako wahitimu 30 wa shahada ya uzamili, na wako wahitimu 9 wa shahada ya uzamivu. Kwetu sisi makao tunakiri kwa unyenyekevu mkubwa na kutoa shukrani kwa Mungu kwamba yeye ndiye aliyewezesha yote haya kuwezekana. Hivyo kwamba jumuiya ya makao inatambua kwamba matokeo haya yanatokana na Mungu kuwezesha, lakini pia pamoja na ushirika, majitoleo ya wadau mbalimbali, kuanzia bodi ya wadhamini wa vyuo vikuu vya Katoliki Tanzania, baraza la chuo kikuu, pamoja na watendaji mbalimbali, tukijua vilevile kwamba wako wadau wengine ambao wako pamoja nasi wanaojitoa bila kujibakiza, ili kusudi wanafunzi wanaosoma waweze kufanikiwa, waweze kuhitimu. Tunawashukuru wadau wetu wote kwa ukarimu wao, kwa msaada yao na kwa upendo wao kwetu. Asanteni sana kwa kuwafikisha wahitimu hawa katika siku hii yao muhimu sana. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, kwa namna pekee natambua jitihada ambazo zimefanywa na wahitimu wetu wote mpaka wakaweza kufikia siku hii ya leo. Kama ilivyo ada kwa wanafunzi, anataka umfanyie mpaka ule mtihani, kiutuka umfanyie, maana kila wakati watalia. Imekuwa ngumu, mwalimu amepana hapa, mwalimu amepana pale, lakini leo wamesahau. Leo hapa hapa kofia anazivaa kabla hawajatunukiwa. Hiyo tunakubali. Lakini wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba mnakwenda kule mmeiva, mmekaa sawa sawa. Hivyo tunawaomba sana, mataraji wetu ni kuona kwamba shahada hizo zinaenda kufanyiwa kazi, sio mnazivaa mabegani. Hizo ni karatasi tu, watu wajiulize wanapowaona mkitenda kwamba huyu ametokea wapi, na utoke kifua mbele ulisema nimetokea mwekao wa eneo. Hilo ni muhimu. Chuo chetu Baba Askofu kikitumia kauli mbiu yake Lux Mundi, yaani mwanga wa dunia, basi kimeendelea kujaribu kuboresha mazingira ya kujifunzia na kusomea ili kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa na chuo inakidhi viwango vya kitaifa na kimataifa. Na kusudi wahitimu wetu wakitoka waweze kutoka kifua mbele wakiwa na jamii na kwenda kutenda kwa jinsi ambavyo wanajua kwamba inastahili, bila woga, bali waende wakiwa wameweka maslahi ya watu wa Tanzania hii mbele. Hivyo Baba Askofu, ninayo heshima kufahamisha kwamba ujenzi wa jengo lililo mbele yetu bado unaendelea na kukua kwa taratibu, lakini lengo letu ni kukuza ubunifu, kuongeza kozi za sayansi na kufanya utafiti ambazo zitakidhi mahitaji ya karne yetu ya 21. Tunajaribu sana kuendana na kaulimbiu ya taifa, hivyo kuhakikisha kwamba tunaenda vile vile na hiyo sayansi ambayo inatarajiwa. Aidha, chuo kimeendeleza juhudi za kuhakikisha kwamba jumuiya yake na pia jamii ambayo inatuzunguka inapata huduma bora za kiafya kutoka katika kituo chetu cha afya cha chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Na katika hizi siku za karibuni tumeendelea kuboresha kituo chetu na huduma zake. Tumefungua jengo letu la upasuaji, huduma hiyo inaendelea. Vile vile tunazo huduma za macho na meno, na tunaendelea kupanua ili kusudi sio tu
jumuiya ya ndani ya makao, bali vile vile jumuiya inayozunguka iweze kupata huduma kutoka hapo. Na kwa namna pekee napenda kuendelea kutoa shukrani zangu kwa mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha Katoliki Mwenge, mashamba wa Askofu Joseph Minde, kwa jinsi anavyotutia moyo. Ndiye alikuja kubariki jengo la upasuaji na wodi ya wagonjwa, vile vile kitengo cha huduma ya meno, na kuanzia Septemba 15 mwaka 2022 hivyo vyote vikaanza kutumika na huduma zikawa zinatolewa. Kwa upande wa kampasi ya kule Dar es Salaam, baba askofu, chuo kinaendelea kufanya ukarabati mkubwa wa majengo, na wakati huo huo kinaendelea kufanya maandalizi tayari kuanza kutumia kampasi hiyo kutolea huduma za elimu ya juu. Wataalamu wa chuo kikuu cha Katoliki Mwenge wakishirikiana na wataalamu washauri wa nje wanaendelea na tathmini ambayo inahusiana na mahitaji ya jamii ili kubaini programu ambazo zinahitajika zaidi nchini, ili kusudi waweze kulishauri baraza la chuo kikuu cha Katoliki Mwenge kuhusu programu za kuweza kutolewa katika nafasi hiyo. Hivyo kukamilika kwa ukarabati na kupatikana kwa ripoti ya tathmini hiyo utatoa fursa kwa baraza lako la chuo kikuu cha Katoliki Mwenge kutoa maamuzi ya ni programu gani zianze na wakati gani zianze katika hiyo campus kule Dar. Chuo kikuu cha Katoliki Mwenge kimeendelea kushirikiana na taasisi nyingine za elimu ya juu ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuendeleza ushirikiano na kujifunza mambo mbalimbali. Na kwamba kukiri kwamba mahusiano hayo yamefanikisha chuo kwa ujumla na kuwezesha wafanyakazi na vile vile wanafunzi kadhaa kubadilishana ujuzi katika maeneo mbalimbali. Kwa mwaka wa masomo uliopita 21-22 wapo wahadhiri waliosafiri kwenda Norway na Austria kwa ajili ya kubadilishana ujuzi kwenye vyuo vikuu. Na pia kwa sasa hivi kuna wanafunzi wanne ambao wako Norway kwa muda mmoja kwa sehemu ya programu ya kubadilishana wanafunzi, na hayo ni kati ya maeneo ambayo tunaendelea kuimarisha, tukiwa tunaendeleza kuimarisha hayo mahusiano ya vyuo vikuu. Chuo chetu kina nia ya kuibua na kuendeleza ubunifu kwa wanafunzi wetu, na hili litaweza kufanikiwa tu kama wahadhiri wetu wakisaidiana na wanafunzi waweze kutumia vipaji walivyonavyo wanafunzi na kuwashauri vema, ili kusudi waweze wenyewe kuvifanyia kazi. Na kwa sababu hiyo pia tunao ushirika na chuo kingine cha Finland ambacho tumeanzisha sasa kitu tunachoita ni business hub, ambao wanafunzi pamoja na wanajumuiya wa makao wataanza kufanyia kazi yale ambao wanafikiria kwamba ni maeneo yanayoweza kuwapanua zaidi kwenda mbele, lakini wakati huo wakifikiria namna ambavyo watashirikisha jumuiya ya jirani na baadaye kwenda mbali zaidi. Pamoja na maelezo hayo yote, mashamba baskofu, chuo, sipendi kuashiria kwamba chuo hakina changamoto. Changamoto mbalimbali zipo, lakini utamaduni wa mwekao sio wa kushiriki katika kulalamika, bali daima wazo letu limekuwa kujaribu kuwa wabunifu katika kutafuta njia za kutafuta changamoto za kutatua changamoto zilizopo, ili kusudi chuo kiweze kuendelea kusonga mbele. Hayo yanawezekana kwa msaada wa sala zenu kwa baskofu, na kwa sababu hiyo tunaendelea kuomba muendelee kuombea chuo chenu wakati mkiendelea
kutoa mashauri, kuendelea kuimarisha haya mabaraza na kamati ili kusudi ule ubora ambao unatarajiwa uweze kuendelea kutolewa. Kwa kuhitimisha, Baba Askofu, nipende tena kwanza kabisa kutoa shukrani kwako wewe binafsi kwa kutenga muda wako ulioadimu na kuja kuungana nasi ili kuwatunuku wahitimu wetu vyeti vyao. Nashukuru tena Baba Askofu, asante sana. Kubwa, naomba niwasilishe vile vile shukrani za jumuiya ya Mwakao kwa Baba Askofu Rudolf Joseph Mwenge, mwenyekiti wa baraza la Mwakao, Askofu Mkuu wa Kiamani, Askofu Rogat Kimario na wajumbe wa baraza la chuo kikuu cha Katoliki Mwenge pamoja na wajumbe wa kamati za baraza kwa majitoleo yao, kwa mashauri yao na kwa kusimamia vema utekelezaji wa sheria, taratibu na uendeshaji wa chuo ambao wamefanya tufikie hapa tulipo. Asanteni sana. Naomba, na kwa sababu mwakilishi wa katibu kuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia yuko hapa, lakini sio sababu hiyo tu shukrani hizi ningezitoa, naomba kwa namna ya pekee tuwasilishie shukrani zetu na salamu kwa serikali ya Jamhuri kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa jinsi ambavyo serikali inaendelea kutusikiliza, kwa jinsi ambavyo serikali vile vile inaendelea kushirikiana nasi katika kutoa huduma za elimu ya juu. Tume ya vyuo vikuu imekuwa karibu sana na sisi katika kuendelea kuimarisha shughuli tunazofanya vyuoni, lakini pia uwepo wa bodi ya mikopo umewawezesha Watanzania wengi kuweza kuchukua fursa hiyo ya kusoma elimu ya juu. Watanzania tulio wengi ni wale wa hali ya kawaida, na unapokuta kwamba familia ina watoto wawili watatu wako vyuo vikuu au wengine wako vyuo na wengine wanasoma sekondari na primary, unapowahitaji wajilipie vyuo, walipie watoto wao vyuo vikuu, changamoto inakuwa kubwa sana. Ombi letu kwamba serikali yetusikivu iendelee kuona namna ambavyo inaendelea kuimarishia hao wahitaji wa mikopo yao ili kusudi wengi zaidi waanze kusoma, kwa sababu tunaposoma tarakimu zinaonyesha kwamba wale wahitimu wa vyuo vikuu kwenye kanda yetu ya maziwa makuu Tanzania inakuwa na namba ndogo, lakini naamini kabisa kwa jinsi ambavyo namba inazidi kuongezeka sasa, na kwa kuwa pia kuna elimu bure ya shule za msingi na sekondari, hao watakaomaliza huko ina maana kwamba watakuja kububujikia kwenye hivyo vyuo vilivyo, na ili kusudi kuwe na uwezekano wa wao kuingia kwenye vyuo hiyo hivyo, hata kama ni vyuo vya kati, basi waweze kuwezeshwa kwa namna fulani. Na kwa sasa hivi tunaendelea kushukuru sana sana kwa msaada hiyo, asanteni sana. Naomba pia kuchukua nafasi hii kwa namna pekee kuwashukuru manaibu wangu kwa ushirikiano wao na majitoleo yao katika utendaji kuhakikisha kwamba Mwakao inatoa huduma stahiki kwa wanachuo wanaojiunga na sisi. Kwa ujumla wenu nasema asanteni sana. Mwisho kabisa,
nipende kuwashukuru kwanza wageni wetu wote ambao wametufikia kushirikiana nasi katika adhimisho hili, pamoja na wale ambao mmekuja kushirikiana nao, kuwatia moyo na kuwashangilia hawa wahitimu wetu. Tunawashukuru kwamba waliamua kujiunga na chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Na wale ambao tunabaki, tunaendelea kuwaasa kwamba hebu tafadhali jitahidini kuona mbele, kwa sababu yaliyopita ni historia ambayo inatufundisha namna ya kuishi leo, lakini tunavyoishi leo kutuelekeze namna kesho itakavyokuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tuishi tukijaribu kuendelea kujiongeza kila wakati, tukitambua kwamba sisi ni asilimia ile ndogo sana ya wale ambao wamekuwa na bahati ya kuingia kwenye vyuo vikuu. Na ndio alitokuwa anazungumzia baba askofu katika ibada wakati wa hotuba yake, na watu watuone na kututambua hivyo kwa jinsi ambavyo tunaishi, kwa jinsi ambavyo tunawajibika. Baba askofu mkuu, baada ya kusema hayo, niombe tena kuwashukuru wote kwa kunisikiliza. Asante sana. Tunamshukuru sana makamu mkuu wa chuo kwa neno lake kwetu. Na sasa nitamsumbua tena aje amwalike mwenyekiti wa baraza atupe pia nasaha zake. Mwashamu baba askofu mkuu wa chuo, ninayo heshima kubwa kumkaribisha baba askofu Ludovick Joseph Minde, mwenyekiti wa baraza la chuo, kusudi aweze Mwashamu baba askofu mkuu Gervas Nyaisonga, askofu wa jimbo kuu la Mbeya, rais wa baraza la maaskofu Katoliki Tanzania na mkuu wa chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Mwashamu baba askofu Robert Kimario, askofu wa jimbo la Same na mwenyekiti wa kamati ya mpango na fedha ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Waheshimiwa wajumbe wa baraza la chuo kikuu cha Katoliki Mwenge, ndugu zangu wapendwa sana, wahadhiri na wafanyakazi wetu wa chuo kikuu cha Katoliki Mwenge, wapendwa sana vijana wetu wanachuo mnaohitimu leo, wapendwa sana vijana wetu wanachuo mnaobaki, waheshimiwa marafiki na majirani wa chuo kikuu cha Katoliki Mwenge, mabibi na mabwana, itifaki ikiwa imezingatiwa. Salamu kutoka baraza la chuo kikuu cha Katoliki. Mwasha baba askofu mkuu wa chuo kikuu cha Katoliki Mwenge, kwa niaba ya wajumbe wa baraza, nianze kwa kushukuru wewe kwa utayari wako wa kuja na kujumuika nasi katika mahafali ya 15 ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Baba askofu mkuu Gervas Nyaisonga, tunakushukuru sana na karibu sana chuoni mwetu. Pia nitumie fursa hii kuwashukuru wajumbe wa baraza la chuo kikuu cha Katoliki Mwenge kwa kazi nzuri mnayofanya kwa ajili ya maendeleo ya chuo hiki. Kwa heshima kubwa kabisa, naomba kuwapongeza wafanyakazi wote wa chuo kikuu cha Katoliki Mwenge kwa kazi kubwa wanayofanya kwa ajili ya kukimarisha na kuendeleza chuo chetu. Wapendwa, asanteni sana. Ninapenda wapongeze wahitimu wetu kwanza kwa kuchagua mahali salama mwekau, pili kwa kusoma kwa bidii hata mkafuzu vyema na kustahili
kutunukiwa shahada ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge siku ya leo. Hongereni sana. Utawala na mikakati ya maendeleo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Chuo kikuu cha Katoliki Mwenge kimekuwa kinaendeshwa kwa kufuata sheria na taratibu zote za uendeshaji wa vyuo vikuu nchini Tanzania. Sisi hatuna wasiwasi na wahitimu wetu tunaowazalisha leo katika chuo chetu. Sote tumesikia namna ambavyo wahitimu wetu wamekuwa wakifanya vizuri katika maeneo yao mbalimbali. Ni imani yetu hata hawa wanaohitimu leo watakuwa na mchango chanya kwa maendeleo ya taifa letu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi kama baraza la chuo kikuu tunaendelea kusimamia mawazo ya mwanzilishi wa chuo hiki mpendwa sana marehemu Askofu Mzagie, ambaye miaka 21 iliyopita alitamani sana kuona vijana wengi wa Kitanzania wakipata elimu bora tena bila ubaguzi. Tutaendelea kuhakikisha kwamba wasomi wanaozalishwa na watakaozalishwa katika chuo hiki watakuwa na weledi wa kutosha kusaidia maendeleo ya taifa letu. Wito wangu kwa wadili na wafanyakazi wote wa chuo ni kuendeleza kauli mbiu ya chuo chetu, Lux Mundi, mwanga wa ulimwengu, yaani kuwa mwanga wa ulimwengu na kuongoza katika ubora na ufanisi katika utendaji wetu. Kuongoza katika ubora kunategemea sana na usimamizi madhubuti wa wanafunzi wetu wakati wa kujifunza. Tunawaongezea kazi nyingi ili ziwe kwenu ni vitendo na zinazoguza jamii moja kwa moja. Kama chuo, ni lazima tubadilishe fikra za wanachuo wetu, wawe na uwezo wa kupambanua na kuchanganua mambo mbalimbali vizuri, wawe na uwezo wa kutoa maamuzi sahihi kwa maendeleo yao na jamii kwa ujumla. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mkuu wa chuo kikuu, baraza la chuo kikuu cha Katoliki Mwenge kitaendelea kushirikiana na uongozi wa chuo kikuu katika kuhakikisha kwamba chuo chetu kinaendelea kutoa elimu kwa kuzingatia ubora wa viwango vya hali ya juu kabisa. Mwisho, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, napenda kuwapongeza na kuwashukuru wahitimu wetu wa leo, kwani wamefanya vizuri na ndiyo maana tumeweza kuwa na tukio kama hili la leo. Mwishoni, nakushukuru tena wewe Baba Askofu mkuu wa chuo kwa kuja na kuwatunukia shahada mbalimbali za chuo kikuu cha Katoliki hapa Mwenge. Asante sana na karibu sana baba. Mwenyekiti wa baraza la chuo. Kwa chuo kwa ajili sasa ya kumleta mgeni rasmi kwa ajili ya shughuli ya leo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mkuu wa chuo, ninayo heshima kubwa kukaribisha ili uweze kutoa hotuba yako kwa mahafali haya. Karibu sana Baba Askofu. Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Mwenge, LCP OSS, askofu wa jimbo Katoliki la Moshi na mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Mhashamu Baba Askofu Rodolph Kimario, CSSP, askofu wa jimbo Katoliki la Same na mwenyekiti wa kamati ya mipango na fedha ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Waheshimiwa wajumbe wa baraza la chuo kikuu cha Katoliki Mwenge,
Mheshimiwa mwakilishi kutoka Wizara ya Elimu na kutoka Bodi ya Mikopo, Mheshimiwa wageni wetu wa pekee, wageni wetu maalum mliopo, Mheshimiwa sana Profesa Padre Frederick Runelia, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, wapendwa wanachuo, Mheshimiwa wahitimu, wapendwa wageni wote mliopo, wapendwa wote wenye mapenzi mema na chuo hiki, hasa marafiki na majirani, amani iwe juu yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la chuo, Mhashamu Askofu Mwenge, kwa heshima ningependa nisirudie maneno ya shukrani na pongezi uliyoyatoa kwa makundi mbalimbali yanayohusika na chuo hiki kikuu. Kauli yako ina uzito ule ule ukiwakilisha baraza la maaskofu Katoliki katika nafasi yako ya mwenyekiti wa bodi wa baraza la chuo. Nami naungana nawe pamoja na makamu mkuu wa chuo washukuru wanachuo, wahadhiri, management ya chuo, baraza la chuo, wageni na marafiki wote wa chuo, na wote mliokuja kushiriki sherehe hizi muhimu na za heshima kwa chuo chetu. Pamoja na kuungana nawe, ningependa kuwashukuru kwa namna ya pekee wafuatao ambao hawakutajwa kwa shukrani zilizopita. Mosi ni Profesa Padre Vumilia, ambaye ndio makamu mkuu wa chuo. Singeweza kujishukuru mwenyewe. Sisi tunamshukuru na kumpongeza kwa kazi nzuri ya kuongoza chuo hiki. Pia kuonyesha ubora wa hali ya juu, ni wataje wahitimu watakaohitimu shahada ya uzamivu. Hongereni na asanteni kwa kukiinua chuo chetu. Wengine wahitimu mlipata shukrani zinatosha, tutapata tena mtakapopata uzamivu. Ndugu wapendwa na waheshimiwa wote mliopo hapa, tunapofanya mahafali hii ya 15 katika chuo hiki, ni vema tutafakari kwa kina juu ya elimu na mahitaji ya ulimwengu kwa sasa. Kumekuwa na maneno mengi ya kubeza mifumo ya elimu, hasa inayoendelea katika nchi zetu, nchi zinazoendelea. Yamesikika maneno yakidhihirisha kwamba elimu yetu haiendani na mahitaji ya nyakati, haikidhi mahitaji ya watu. Na hivyo hata wasomi wetu mahali pengine wamekataliwa, ijapo wana vipaji vyote na pengine kuzidi wale wanaotoka katika sehemu nyingine ya ulimwengu. Ni vyema kila mtu atafakari kwa kina juu ya elimu inayohitajika duniani kwa sasa. Vyuo vyetu vikuu vina kila sababu ya kufuta mtazamo hasi juu ya elimu inayotolewa katika nchi zetu. Na hilo linawezekana kama vyuo vyetu vikuu vitajituma kwa dhati kusimamia malengo na majukumu msingi ya vyuo vikuu au elimu ya juu katika nyakati hizi. Kati ya jambo muhimu linaloweza kukifanya chuo kionekane na king'ae ni jinsi chuo kitakavyoweza kustawisha na kuchochea ubunifu wa wahitimu. Vyuo vinavyovuma duniani vinajulikana kwa hilo. Ubunifu wa wahitimu umedhihirika wazi na unazungumzwa na watu wote wanaosikia juu ya vyuo hivyo. Tunashuhudia kwa sasa mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia kila kukicha. Mabadiliko haya yanaathiri namna ya utendaji katika sekta na elimu, ikiwa ni mojawapo ya sekta zinazoathiriwa na mabadiliko haya. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linatamani kuona
vyuo vyake vyote nchini, mwekao kikiwa kimoja wapo, vitazingatia kwa dhati majukumu msingi ya elimu ya juu na vyuo vya elimu ya juu. Daima katika utoaji wa huduma yenu na upokeaji wa huduma yenu, hapa ni lazima kukazia mafanikio ya kitaaluma katika upande wa ufundishaji. Pili, ni lazima kukazia mafanikio ya utafiti. Na tatu, lazima kukazia mafanikio ya ushauri na uelekezaji, consultants. Haya ni msingi katika kufanya chuo kionekane katika upekee wake na kiweze kukidhi mahitaji ya sasa. Kuhusu kufundisha na taaluma, nitumie nafasi hii kutoa changamoto kwa wakufunzi, wahadhiri, walimu na viongozi wengine wanaohusika na taaluma. Natoa changamoto kwenu, mjitahidi sana kuibua na kuendeleza ubunifu mbalimbali kwa wanafunzi wetu katika chuo chetu. Wanafunzi wanavutiwa na chuo chetu wakiamini kwamba katika mazingira ya chuo chetu karama walizonazo zitastawishwa na kutoa matunda yanayotarajiwa. Pamoja na jitihada nyingi zinazofanyika hapa Mwekau katika kutoa elimu bora, naombe wahadhiri wote na wafanyakazi wote kwa ujumla waongeze jitihada za kuchochea, kustawisha, kuibua na kuendeleza vipaji, hasa ubunifu wa wanafunzi. Hali hii itasaidia kuongeza umaana na ubora wa elimu ya chuo kikuu kwa maendeleo ya jamii inayotuzunguka na nchi yetu kwa ujumla. Kuhusu utafiti, wahadhiri na wanafunzi, fanyeni tafiti zinazoendeleza elimu na maarifa, zinazozalisha elimu na kushughulikia changamoto za dunia yetu na za watu wake. Wakati wa ziara fupi baada ya misa, tumeona baadhi ya machapisho ambayo ni kazi za tafiti za chuo chetu. Tuendelee kufanya hivyo, tafiti nyingi zifanyike ili dunia itambue kwamba chuo cha Mwenge ni kati ya chuo kinachozalisha na kuendeleza maarifa na taaluma. Kuhusu shauri, consultants, ubora wetu uonekane kwa kuwa kwa kutumiwa katika ushauri. Watu walio nje ya chuo wakitazame chuo kama mahali pa kurejea mara kwa mara ili kupata ushauri, kupata ufumbuzi wa yale yanayowatatiza katika shughuli na utendaji wao. Ujumbe wangu kwenu wahitimu wa chuo hiki cha Kikatoliki Mwenge, kuhitimu leo kwenu sio mwisho wa harakati za kujifunza na kujiendeleza kitaaluma. Akili inalishwa na elimu na kujifunza, bali mnatakiwa muendelee kutafuta maarifa yafaayo kutatua changamoto za taifa letu. Mnatakiwa kuendelea kutia moto elimu mlionayo ili isipitwe na wakati. Kuna tabia ambayo inaendelea kujitokeza kwa wahitimu wa vyuo vikuu kushindwa kujitofautisha na wahitimu wa ngazi za chini, hata wale hasa wale ambao hawakubahatika kupata elimu ya chuo kikuu. Ninyi mnaohitimu sasa, msiingie katika mkumbo huo. Mjitofautishe sio kwa majivuno, bali mjitofautishe kwa matokeo ya utendaji wenu na shughuli zenu. Mjitofautishe kwa uadilifu wenu, kwa kujituma kwenu, kwa fikra zenu pamoja na hekima inayowaongoza katika utendaji wenu. Jamii yenyewe bila kushurutishwa ikiri kwamba ninyi ni watu wenye bidii, watu wenye weledi, wabunifu, na kwenu kunaweza kupatikana suluhu ya changamoto zinazowapata watu. Daima kumbukeni kauli mbiu ya chuo chetu, Lux Mundi, yani mwanga wa dunia. Na maandiko yanasema mwanga sharti uangaze watu, watu wawashe taa na kuificha uvunguni. Taa inawashwa na kuwekwa mahali ambapo itawaangaza wengi, wasiunie, wasijikwae na wafanye shughuli zao kwa ufanisi mkubwa. Ndivyo nyie mnaohitimu katika chuo hiki, mkawe mwanga
popote mlipo mkaangaze. Kuwa mwanga maana yake ni kuwa mwadilifu, kuwa mwaminifu, kuwa mbunifu, mwenye kujali wengine, kuthamini maisha kila mtu, yani kuwa mtu mwenye utu. Vijana wasomi, mnapaswa kuongoza katika kutafuta fursa mbalimbali ndani na nje, na nje ya nchi yetu. Pale ambapo watu wanakata tamaa, nyinyi mwaonyeshe matumaini, mwaonyeshe njia ya kutoka katika msongo unaokuwa nayo. Kwa kuhitimu kwenu leo, ni sawa na kuwatuma. Mnatumwa mwende mkajitume kwa kutumia maarifa mlionayo. Mkajitume katika kudhihirisha hayo kwamba ninyi nanyi mnaweza kuongoza watu katika heri. Kazi yetu ni kuendelea kuwaombea ili yote mtakayoyafanya yawe yenye manufaa kwetu, yawe yenye manufaa kwa taifa letu na ulimwengu mzima. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Mashamba Baskofu Mwenge, naomba kumaliza hotuba yangu kwa kushukuru tena wewe binafsi kwa uongozi wako mahiri kwa chuo chetu. Jinsi unavyoongoza baraza la chuo hiki, tunaona kabisa kwamba shughuli ya chuo hiki inafanyika vizuri na malengo yanatimizwa kama tulivyotarajia. Tunakushukuru wewe na baraza lako. Tunashukuru seneti ya chuo. Tunashukuru uongozi wa chuo kwa kusimamia utekelezaji wa sera mbalimbali za chuo chetu. Aidha, nawashukuru kwa namna pekee kwa juhudi na kwa majitoleo yenu katika kusimamia utoaji wa elimu kwa jamii ya Tanzania na nje ya mipaka yake. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, natoa shukrani za dhati kwa wahadhiri na wafanyakazi wote wa chuo chetu hiki cha Mwenge, Karibu, wakiongoza na management nzima ya chuo hiki. Tunatambua majitoleo yenu. Tunatambua mnavyojitahidi na mnavyokusudia ubora. Basi Mwenyezi Mungu awabariki katika nia hiyo njema. Nanyi wanafunzi na wahitimu, mwendelee kujivunia, kujisikia ni sehemu ya familia ya Mwekao, na kila mnapokuwa, popote mnapokuwa, mwendelee kupeperusha bendera nzuri ya Mwekao, mkijidhihirisha kwamba ninyi ni mwanga. Namu mshike kazi ya kuwa mwanga. Mkubali kuteketea kama mshumaa ili watu wapate mwanga na nyinyi mpate heshima mkimtukuza Mungu kwa matendo yenu. Mungu ibariki Mwekao, Mungu ibariki Tanzania, Mungu tubariki sote. Asanteni kwa kunisikiliza. Baba Askofu Mkuu, mkuu wa chuo, sasa ninamkaribisha naibu makamu mkuu wa chuo taaluma, utafiti na ushauri ili aweze kuwahudhurisha wahitimu wa shahada mbalimbali za chuo kikuu cha Katoliki Mwenge kwa utaratibu uliopangwa. Katika mwaka wa masomo wa 2021-2022, jumla ya wanachuo 1,420 wamefuzu masomo yao na kustahili kutunukiwa astashahada, stashahada na shahada mbalimbali za chuo kikuu cha Katoliki Mwenge katika maeneo yao ya taaluma. Kwa mara ya kwanza, chuo kikuu cha Katoliki Mwenge kinatunuku shahada ya uzamivu katika elimu kwa wahitimu 9. Ninayo heshima kuwahudhurisha kwa majina wahitimu hao mmoja mmoja kama ifuatavyo: Nicholas Omolo, utafiti, dissertation title, Implementation of Heads of Schools Selected Strategies
deployed in management of teachers' professional misconduct among public secondary schools in Mara region, Tanzania. Supervisor walikuwa Professor Evans Ogoti na Sister Dr. Catherine Udeti. Ninakuomba mhasham baba askofu mkuu wa chuo umtunuku mhitimu Nicholas Omolo shahada ya uzamivu katika elimu, yani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu katika elimu, yaani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Sharifa Mbaga. Tasnifu presentation title ilikuwa Assessment of Selected Aspects of Hospitality in Developing Skills Among the Graduates in Vocational Education and Training Colleges in Arusha Region, Tanzania. Supervisors, Professor Joseph Malusu na Reverend Dr. Eugene Lemtani.
Kwa heshima kubwa, ninapoomba mhashamu Baba Askofu Mkuu wa chuo umtunuku mhitimu Sharifa Mbaga shahada ya uzamivu ya elimu, yani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Katoliki cha Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu katika elimu, yani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Effectiveness of strategies used by school administrators in protecting vulnerable children in public secondary schools in Kilimanjaro, Tanzania. Supervisors, Reverend Dr. Victorine Salema and Reverend Dr. Peter Salema. Heshima kubwa ninakuomba mhashamu Baba Askofu Mkuu wa chuo umtunuku mhitimu Felix G. Paulin shahada ya uzamivu ya elimu, yani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu katika elimu, yaani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Thank you.
Onesimo Amos. Entitled Influence of Participatory Leadership in Improving Education Quality in Public Secondary Schools in Arusha Region, Tanzania. Supervisors, Professor Evans Ogoti, and Professor Reverend Dr. Peter Siamo. Ninakuomba mhashamu baba askofu mkuu wa chuo umtunuku mhitimu Onesimo Amos shahada ya uzamivu ya elimu, yani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu katika elimu, yani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Sniff dissertation title School Mapping and Microplanning in Enhancing Teaching and Learning Environment in Public Primary Schools
in Arusha region, Supervisor Professor Helme Mosha and Sister Dr. Catherine Mutete. Philosophy in Education ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu katika elimu, yaani Doctor of Philosophy in Education ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Tasnifu, dissertation title, Effectiveness of Leadership Practices of Heads of Community Secondary Schools in Enhancing Equity in Education in Kigoma Region, Tanzania. Supervisors, Professor Helme Mosha and Dr. Gadi Koda. Katoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu katika elimu, yaani Doctor of Philosophy in Education ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge.
health. Influence of e-learning on students' academic achievement at the Open University of Tanzania. Supervisor Professor Joseph Marusu and Professor Evans Ogwe. Heshima kubwa ninakuomba Mhasham Baba Askofu mkuu wa chuo umtunuku mhitimu Christopher Charles shahada ya uzamivu ya elimu, yani Doctor Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu katika elimu, yaani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Evaluation of higher education programs on enhancing quality of university graduates in the Northern Zone, Tanzania. Supervisors, Reverend Dr. Victorine Salema and Dr. Timothy Mandela.
heshima kubwa ninakuomba mhasham baba askofu mkuu wa chuo umtunuku mhitimu Fortunatus Maikombua shahada ya uzamili ya elimu yani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu katika elimu, yani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Dissertation title, Contribution of School-Based Income Generating Activities to the Financial Sustainability of Public Secondary Schools in Kilimanjaro, Tanzania. Supervisors, Professor Evans Ongoti and Professor and Dr. Eugene Lemtani. Heshima kubwa ninakuomba mhasham baba askofu mkuu wa chuo umtunuku mhitimu Lucretia Kilele Njau shahada ya uzamivu ya elimu, yani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu katika elimu, yaani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge.
askofu mkuu wa chuo. Sasa namkaribisha mkurugenzi wa shahada za uzamili na uzamivu za chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge awahudhurishe mbele ya mahafali wanachuo waliofuzu, ili upate kuwatunukia shahada za uzamili za chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Mwaka wa msomo wa 2021 2022, jumla ya wanachuo 14 wamefaulu, wamefuzu na wanahitajika kutunukiwa shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara, yaani Master of Business Administration ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Ninayo heshima na furaha kuwahudhurisha kwa majina. Agribinus Masere, Emmanuel Felix, Fumiria Samson, David Dustens, Desmond Ngombesi, Marima Richard, Neema Ringo, Rebecca Swai, Dorin Masamu, Helen Masamu, Imani Mwamboma, Reonia Mwamwara, Ngoro Mayunga, Simon Njau. Kubwa na kuomba Mhashamu Baba Askofu mkuu wa chuo watunuku wahitimu hawa shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara, yaani Master of Business Administration ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa, na watunuku wote ambao majina yao yametajwa shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara, yaani Master of Business Administration ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Ninayo heshima na furaha kuwahudhurisha kwa majina. Enoch Tusimsabe, Evans Musa, Gloria Nyaki, Naisie Rafael, Nemris Reza, Agostino Kayambo, Burisa Eliakunda, Rafael Julius, Aris Thomas, Karin Ngeresi, Dativa Matthew, Erasmus Marandu, Fatuma Luwama, Chafari Al, Maka Kuresoi, Melifosina Focus, Stella Chao. Kwa heshima kubwa na kuomba Mhashamu Baba Askofu mkuu wa chuo watunuku wahitimu
au sada ya usamiri katika elimu, yani Master of Education ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunuku wote ambao majina yao yametajwa, shahada ya uzamili katika elimu, yani Master of Education ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Jumla ya wanachuo saba wamefuzu na wanastahili kutunukiwa shahada ya usamili ya walimu, yani Postgraduate Diploma in Education ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Ninayo heshima na furaha kuwauliza kwa majina: Amos Masini, David Sinema, Erika Mashimo, Chudatios Nikona Mungu, Judith Musi, Juliet Tema, Noeli Rogers. Kuba na kuomba maaza mbapaskofu, mkuu wa chuo, watunuku wa itimu hawa sasaada ya usamili ya walimu, yani Postgraduate Diploma in Education ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Kwa mshauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunuku wote ambao majina yao yametajwa, stashahada ya uzamili ya walimu, yani Postgraduate Diploma in Education ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Baba Askofu, mkuu wa chuo, sasa tunamkaribisha mkuu wa kitivo cha sayansi ya jamii, jinsia, uchumi na elimu ya biashara cha chuo kikuu cha Katoliki Mwenge awahudhurishe mbele ya mahafali wanachuo waliofuzu ili muweze kuwatunukia shahada mbalimbali za chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Katika mwaka wa masomo 2021-2022, jumla ya wanachuo 97 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa shahada ya kwanza ya sanaa katika uongozi na usimamizi wa biashara, yani Bachelor of Arts in Business Administration and Management ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Ninayo heshima na furaha kuwakilisha kwa majina kama yalivyoandikwa kwenye kitabu cha mahafali, kuanzia ukurasa wa 18 hadi wa 22. Na naomba wasimame pale walipo. Baba Askofu, mkuu wa chuo, watunuku wa itimu hawa shahada ya kwanza ya sanaa katika uongozi na usimamizi wa biashara, yani Bachelor of Arts in Business Administration and Management ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunuku wote ambao majina yao yameandikwa shahada ya kwanza ya sanaa katika uongozi na usimamizi wa biashara, yani Bachelor of Arts in Business Administration and Management ya chuo kikuu cha Katoliki Mwenge. Askofu, mkuu wa chuo, katika mwaka masomo 2021-2022, jumla ya wanachuo 126 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa shahada ya kwanza ya sayansi ya jamii na ustawi wa jamii, yani Bachelor of Arts in Sociology
and Social Work ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Ninayo heshima na furaha kuwakaribisha kwa majina kama walivyoandikwa kwenye kitabu cha mahafali kuanzia ukurasa wa 22 hadi wa 27. Naomba wasimame. Ya sayansi ya jamii na ustawi wa jamii, yaani Bachelor of Arts in Sociology and Social Work ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunuku wote ambao majina yao yameorodheshwa katika kitabu cha mahafali, shahada ya kwanza ya sanaa ya sayansi ya jamii na ustawi wa jamii, yaani Bachelor of Arts in Sociology and Social Work ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Ya wanachuo 11 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa shahada ya kwanza ya falsafa na maadili, yaani Bachelor of Arts in Philosophy with Ethics ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Ninayo heshima na furaha ya kuwakaribisha kwa majina kama yalivyoandikwa kwenye kitabu cha mahafali kuanzia ukurasa wa 27 hadi wa 28. Naomba wasimame. Askofu mkuu wa chuo, watunuku wahitimu hawa wa shahada ya kwanza ya falsafa na maadili, yaani Bachelor of Arts in Philosophy with Ethics ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunuku wote ambao majina yao yameorodheshwa katika kitabu cha mahafali, shahada ya kwanza ya falsafa na maadili, yaani Bachelor of Philosophy with Ethics ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Mhashamu Askofu mkuu wa chuo, katika mwaka wa masomo 2021-2022 jumla ya wanachuo 77 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa shahada ya kwanza ya sanaa ya mipango na usimamizi wa miradi, yaani Bachelor of Arts in Project Planning and Management ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Ninayo heshima na furaha kuwakaribisha kwa majina kama yalivyoandikwa kwenye kitabu cha mahafali kuanzia ukurasa wa 28 hadi wa 31. Naomba wasimame. Kwa heshima kubwa na kuomba mhashamu Baba Askofu mkuu wa chuo, watunuku wahitimu hawa shahada ya kwanza ya mipango na usimamizi wa miradi, yaani Bachelor of Arts in Project Planning and Management ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunuku wote ambao majina yao yameorodheshwa katika kitabu cha mahafali, shahada ya kwanza ya sanaa katika mipango na usimamizi wa miradi, yaani Bachelor of Arts in Project Planning and Management ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Mkuu wa chuo, sasa namkaribisha mkuu wa kitivo cha elimu cha Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge awahudhurishe mbele ya mahafali wanachuo waliofuzu ili uweze kuwatunukia shahada mbalimbali za Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge. Mhashamu Baba Askofu mkuu wa chuo, katika mwaka wa masomo wa 2021-2022 jumla ya wanachuo 231 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa shahada ya kwanza ya sanaa ya elimu, yaani Bachelor of Arts in Education. Ninayo heshima na furaha kuwakaribisha kwa majina kama yalivyoandikwa
kuanzia ukurasa ule wa 32 hadi ukurasa wa 39. Naomba wasimame. Wachuo watunuku wahitimu hawa shahada ya kwanza ya sanaa ya elimu, yaani Bachelor of Arts with Education ya chuo kikuu cha Kikatoliki. Mshauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watumishi wote ambao majina yao yameorodheshwa kitabu cha mahafali, shahada ya kwanza ya sanaa katika elimu ya Bachelor of Arts with the Education wa shahada ya kwanza ya elimu ya masomo ya sayansi, yaani Bachelor of Education in Science. Ninayo heshima na furaha kuwajulisha kwa majina kama yalivyoandikwa kuanzia ukurasa ule wa 40 hadi wa 55. Naomba wasimame. Na kuomba mashamu baba askofu mkuu wa chuo kwa tunuku wahitimu hawa shahada ya kwanza ya elimu ya masomo ya sayansi, yaani Bachelor of Education in Science ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunuku wote ambao majina yao yameorodheshwa katika kitabu cha mahafali, shahada ya kwanza ya elimu katika science, yaani Bachelor of Education in Science ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Jumla ya wanachuo 26 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa shahada ya kwanza ya mahesabu na takwimu, yaani Bachelor of Science in Mathematics and Statistics ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Ninayo furaha na heshima kuwajulisha kwa majina kama yalivyoandikwa katika kitabu cha mahafali kuanzia ule ukurasa wa 56 hadi wa 57. Naomba wasimame. Kwa heshima kubwa ninakuomba mhashamu baba askofu mkuu wa chuo watunuku wahitimu hawa shahada ya mahesabu na takwimu, yaani Bachelor of Science in Mathematics and Statistics ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge, ambao majina yao yameorodheshwa katika kitabu cha mahafali, shahada ya kwanza ya sayansi ya hesabu na takwimu, yaani Bachelor of Science in Mathematics and Statistics ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Askofu mkuu wa chuo, katika mwaka wa masomo 2021-2022 jumla ya wanachuo 140 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa shahada ya kwanza ya sanaa katika jiografia na elimu ya mazingira, yaani Bachelor of Arts in Geography and Environmental Studies ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Ninao heshima na furaha kuwajulisha kwa majina kama yalivyoandikwa katika kitabu cha mahafali kuanzia ukurasa wa 57 hadi wa 62.
naomba wasimame. Kwa heshima kubwa ninakuomba Mhasham Baba Askofu Mkuu wa Chuo, watunuku wahitimu hawa shahada ya kwanza ya sanaa katika jiografia na elimu ya mazingira, yaani Bachelor of Arts in Geography and Environmental Studies ya Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, na watunuku wote ambao majina yao yameorodheshwa katika kitabu cha mahafali shahada ya kwanza ya sanaa katika jiografia na mazingira, yaani Bachelor of Arts in Geography and Environmental Studies ya Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Sasa namkaribisha mkurugenzi wa kwanza astashahada na astashahada awahudhurishe mbele ya mahafali wanachuo wajifunze vyema ili uweze kuwatunukia astashahada na astashahada mbalimbali ya Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Mhasham Baba Askofu Mkuu wa Chuo, katika mwaka wa masomo wa 2021-2022, jumla ya wanachuo 133 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa stashahada za Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Inayo heshima na furaha kuwahudhurisha kwa majina kama yalivyoandikwa kwenye kitabu cha mahafali kuanzia ukurasa wa 63 hadi 67. Na waomba mahala walipo wasimame. Kwa heshima kubwa ninakuomba Mhasham Baba Askofu Mkuu wa Chuo watunuku wahitimu hawa stashahada za Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge katika maeneo yao ya taaluma. Na watunuku wote ambao majina yao yameorodheshwa katika kitabu cha mahafali stashahada, yaani diploma za Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge katika maeneo yao ya taaluma. 2022, jumla ya wanachuo 80 wamefuzu na wanastahili kutunukiwa astashahada za Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Inayo heshima na furaha kuwahudhurisha kwa majina kama yalivyoandikwa kwenye kitabu cha mahafali kuanzia ukurasa wa 68 hadi 70. Na waomba mahala walipo wasimame. Kwa ushauri wa Seneti na kwa mamlaka niliyokabidhiwa, na watunuku wote ambao majina yao yameorodheshwa katika kitabu cha mahafali astashahada, yaani ni certificate za Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge katika maeneo yao ya taaluma. Matangazo machache kabisa kabla hatuja kufikia mwisho wa zoezi hili. Tangazo la kwanza, utaratibu wa picha. Kumba Mhasham Baba Askofu Mkuu wa Chuo kuvunja rasmi mahafali haya ya 15 ya Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, sasa navunja mahafali haya ya 15 ya Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Hey Baba Mungu, tunakushukuru kwa kutuongoza vema katika matukio yote ya mahafali hii. Tunakuomba wajalie wote walioshiriki tukio hili wawe salama. Wabariki wale wote watakaosafiri, wasafiri salama. Wakute wale walioacha makwao wakiwa salama.
na wale wanaobaki, endelea kuwajaza furaha na amani yako. Wajalie wahitimu wetu waweze kupata kazi na uwape moyo wa kujiendeleza na bidii katika kuwatumikia watu wako. Wape mafanikio katika kazi zao na baraka katika maisha yao yote. Utubariki na sisi sote tuendelee kukuamini na kushika neno lako unayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana Mhashamu Baba Askofu Mario. Naomba arudi kwenye nafasi yake. Na sasa pia Raua atatupa utaratibu.